yake kijana wa Mount Kenya. Iko mko na huyo wewe. Ah, William Ruto. William Samoei Ruto. Tulikuja tukakwambia wachana kijana yetu. Sasa tumeona ile ujinga umeanza kufanyia ama ile ujinga umeanza kutumia wabunge wa Mount Kenya. Unapea wabunge wa Mount Kenya 68 registrars ama MPs unapea 500,000 kwa participation ya kesho. Lakini mimi nakuuliza hivi William. Sasa hii una respect ya kuitwa kama president. Na kuuliza hivi kwa heshima. Sasa hii tunajua tuna allowed 14,000 university student ambao wako shule. Ati wamekosa help. Sijui wako sijui bad sijui waliweko mbaya. Sijui kuna capitation ya shule lakini pesa ya wabunge 14,500 each kwa 68 registrars as wa Mount Kenya inapatikana wapi? Ni ujinga si ujinga watu wangu. Si ni ujinga shuali? Ujinga. Again, ati kila mbunge anapewa 5 million. Ati aende akaimpeach Gachagua. Hiyo ni ujinga ama si ujinga? So William Ruto anakuambia hivi tafadhali. Sisi watu wa Mount Kenya ni watu wa maumau. Ile wale umekanyanga ni ya red. Ukitaka hii Kenya ikuwe na amani, usijaribu mtu wa Mount Kenya. Wako na option mbili. Hao watu walikupea kula kwa heshima ama watakutoa na fujo. Watu wa Nyeri ni majenerals wa maumau. Na tutaki ona katika hii nchi. Tunapenda nchi yetu. Lakini upusi ya serikali ndio hatutaki. William, 5 million imeajiri vijana wa gapi Jakaranda. 500,000 unapea token vijana wana kazi. Tafutia wa jamaa kazi. Kama pesa iko. Kama pesa kama hiyo iko. Na county government sasa hivi kwa 3 months hawajalipwa. Hiyo pesa inataka. Hii ujinga ya Kenya kwanza ndio hatutaki. Ya mwisho na ya muhimu zaidi. William, ulikuja Mount Kenya. Sisi hatukuwa na MOU na wewe. Ukakuja hata ukatufanyisha ujinga. Ukapangisha wazazi wetu line. Kujeni tukule mchere. Sijui nyama hii line. Sijui fungeni macho tuombe. Kube ni uli, na hizo pesa ni kama zilikuwa na uchawi. Wakati ulipokea pesa yako ya hongo. Hatukusikiza kitu kingine. Tulikuwa tunasikia baba alikuwa number 1 pale kwa ballot. Nataka baba hapana. Samoei huyo. Hata tulikuwa tunajua wengine ni akina nani. Tulikuwa tunajua either ni baba ama ni Ruto. Lakini after that. Lakini after hiyo tumeona ile kivumbi iko pale Mount Kenya. Ati sasa hii mtu wa Mount Kenya anasimama hapa hata akisimama Jakaranda. Ati wewe ndio uliweka hii serikali kwa state house. Lakini ukweli wa Mungu ni ile ukweli tu ya Mungu iko. Daka moja. Wewe William uliiba kula. Peleke Gachagua nyumbani. Peleke Gachagua nyumbani. Tujue Jose Kamango alipata pesa ngapi. Lazima tujue haki. Again. Kura zetu kama watu wa Mount Kenya. Mara ya mwisho William. Kura zetu kama watu wa Mount Kenya tunakujia state house. Lazima tukujie kura zetu state house. Wewe William ulifanya tukapiga kijana wetu Uhuru Kenyatta. Sasa umekuja umeanza kuguza kijana wa maumau. Rigathi Gachagua. Huyo sirika yako my friend. Lazima pia sisi tukupapase. Lazima ujue mlima iko na wenyewe. Lazima ujue sisi tumekuwa na president wengi. Lazima ujue sisi ndio wengi Kenya hii. Asanteni sana na wa Kenya kesho. Kesho lazima twende tushikilie Rigathi Gachagua. Lazima twende pale Bomas. Lazima tuonyeshe William ili ujanja konayo awezi shinda watu wote Kenya. Lazima kesho tuonyeshe William. Hii Kenya hajainunua na pesa yake. Lazima tumuambie kufukuza Rigathi Gachagua. Amefanya breaching ya contract ya 5 years. Asanteni sana.